Hamjambo wanafunzi, jina langu ni mwalimu Edwin na ningependa tusome Kiswahili. Na katika somo letu la Kiswahili, somo la leo, ningependa tusome kuhusu siku za wiki na aswa sana kutunga sentensi kutumia siku za wiki. Katika somo lililopita tulisoma kuhusu siku za mwisho za wiki. Na tulisoma kwamba siku za wiki ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Naam, tukitumia siku za wiki katika kutunga sentensi, kwa mfano Jumamosi nilienda sokoni. Jumamosi nilienda sokoni. Sentensi hii ina siku ya wiki ya Jumamosi. Jumamosi nilienda sokoni. Jumamosi nilienda sokoni. Mfano wa pili. Jumapili tulienda kanisani. Jumapili tulienda kanisani. Jumapili tulienda kanisani. Jumapili tulienda kanisani. Katika sentensi hii tuna siku ya wiki ambayo ni siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili. Jumapili tulienda kanisani. Jumapili tulienda kanisani. Mfano wa tatu. Jumatatu tulienda shuleni. Jumatatu tulienda shuleni. Wanafunzi, Jumatatu tulienda shuleni. Jumatatu tulienda shuleni. Jumatatu tulienda shuleni. Mfano wa nne ambao ni ya mwisho. Ijumaa Waislamu huenda msikitini. Ijumaa Waislamu huenda msikitini kuswali. Siku ya Ijumaa Waislamu huenda msikitini kuswali. Naam, haya, tukirejelea kuanzia sentensi ya kwanza, unachofaa kujua ni kwamba katika sentensi zote nne tumetumia siku za wiki. Katika sentensi ya kwanza tumetumia Jumamosi, sentensi ya pili tumetumia Jumapili, sentensi ya tatu tumetumia Jumatatu, na sentensi ya nne ambayo ni ya mwisho tumetumia siku ya Ijumaa. Na tukisoma sentensi hizi, Jumamosi nilienda sokoni. Jumamosi nilienda sokoni. Jumapili tulienda kanisani. Jumapili tulienda kanisani. Jumatatu tulienda shuleni. Jumatatu tulienda shuleni. Sentensi ya nne, Ijumaa Waislamu huenda msikitini. Ijumaa Waislamu huenda msikitini. Basi kwa sababu tumejua kuunda sentensi kutumia siku za wiki, basi ningependa tufanye zoezi ambalo nitapeana, tumie siku za wiki ili kuunda sentensi. Asanteni sana.